wetu Dunde Nyugane, sasa niite Joshua Makori, na nikwamba Kenya imetuma maombi ya kuwa mwenyeji wa kipute cha taifa bingwa barani Afrika makala mwaka 2027 kwa ushirikiano mkubwa wa mataifa jumuiya ya Afrika Mashariki, Uganda na Tanzania. Rais William Ruto amesema kutumwa kwa maombi haya ni njia mojawapo ya serikali yake kuinua hali ya michezo nchini na wana michezo wenyewe mbali na kukuza talanta. Rais aliyesema haya katika ikulu ya Nairobi wakati alizindua mpango mzima wa jumuiya ya Afrika Mashariki wa kutaka kuandaa kipute hiki. Waziri wa michezo wa Babu na Mamba, katibu mkuu wake Jonathan Mweke, rais wa shirikisho la mpira miguu nchini FKF ni Kimwendwa, na afisa mkuu mtendaji Bari Otieno walihudhuria uzinduzi huu. To begin to focus their effort around none of us has had the opportunity of hosting this important continental tournament before. We hope that our joint bid will motivate all our sides not only to qualify for the 2027 tournament, but also excel beyond previous achievements by our individual countries.